Asante sana. Nimeona kweli. Kwani ni boob? Kwani mimi ni boob? Achana na yeye. Nimeona kweli mnapiga governor vita. Ati mnauliza governor ni kazi gani anafanya. Unajua kati unajua nyinyi mjue kitu mnaongea. Sakaja, kuna mtu ameongea pati, ata Sakaja hajai jenga choo. Wacha ni kuambie mahali choo hiko, maana ya mjui. Enda pale Kirinyaga hapo chini. Kuna choo pia, kuna choo pia, kuna choo pia, kuna choo pia inajengwa hapo. Wapi? Na kuna governor anafanya kazi kama governor enda choo kama una chakula. Hivi sasa vile naongea na nyinyi hivi. Vile naongea na nyinyi hivi. Already Sakaja anataka kuajiri vijana 2500 wa kupanda hivi pia tunaongea saa hii mumeona Green Army vijana wanafanya kazi alafu nakuja hapa unakuja kupiga hapa kelele ati Sakaja afanyi kazi wametuambia eti Sakaja sijua hakuna gari yenye alinunua wacha sasa niwape taarifa maana mko nje Sakaja alinunua magari za kuokota takataka magari 12 trela hizi kubwa acha niambie ama jamaa na nimewaambia nimeambia watu wa Azimio mjipanga ama tutawapanga 2027 Sakaja anamaliza 10 hata ukuu wa kutoka juu amekula 10 bwana Sakaja anakula 10 na hakuna governor amekula 10 sisi kama watu wa Sakaja nuru Sakaja Sakaja mimi amkanisha bwana Sakaja ndio governor ile kitu imeniuma nimeuma roho mpaka wazee ati mtu anataka kujenga nyumba wale mabwenyenye unataka kujenga nyumba na kuna mtu unamkata tax na alishajenga nyumba akikopa loan alikuwa ameajiriwa na serikali wewe sasa bado unataka kumjengea nyumba na sasa hivi ashajijengea nyumba na amebaki na miezi 2 aende retirement Sasa unataka kujenga nyumba gani? Hiyo nyumba unataka kumjengea wapi? Retirement usiku wa manane. Anaenda retirement. Usiku wa manane. Na unataka kumjengea nyumba na unataka bado unamkata unataka umkate tax. Hiyo kuna ukora ukora hapo ndani. Wewe kama umeshindwa kulinda Kenya toka nje. Usiku wa manane. Toka nje. Usiku wa manane. Unakuja mpaka wale wazee. Hey. Wale wazee wanaenda retirement bado unataka kuwakata tax. Baka wale Ngombe kacheza sense ati wewe unajenga unataka kuwajengea nyumba ati utaki nyumba wanglomuga ni nyono kamopogore ni nyono kibudi kidi kibudi wagrino enira ni mulo kegole Bwana. Natura wiki. Siku wa manane. Siku wa manane. Okay, sawa. Asanteni sana. Kukua kitu kimoja na hivyo kila mtu. Sawa.